Aya kwa haraka sasa. Aya watu wa Mlima Kenya hoye. Aya hamare tu ajeta kwa Brenda Kangai. Deka ile tu gakirema. Na mimi nataka kuongea kwa niaba ya Gen Z's wa Mount Kenya na youth wa Mount Kenya. So niruhusu niongee kwa Kiswahili ndio waelewe mahali popote ambapo wako. Kwanza tukubali tulitumiwa vibaya wakati wa kuchaguana, tukaitwa mahasla, tukaitwa mama mboga. Sisi majenzi ndo tulidanganywa tukiambua tutabeba mikokoteni, tukiambua tutafutiwa sijui kazi ambazo hazijakuja. Saizi tumesema tumechoka na uongo wa Ruto, tutafuata mama yetu Madha Karua, Uhuru Moigai Kenyatta na hata tutisha. Mimi nataka kuambia Ruto, mambo ya Mlima Kenya achana nayo. Twena atuagoria ito. Si tuko na viongozi wetu? Ni wangapi wanasema tuko na viongozi wetu? Asante. Wangapi wamesema mambo ya kupangwa ishe? Jambo la mwisho, mimi nataka kutumana kwa Rigathi Gachagua. Wewe ndio ulitumiwa ukasema uko na shares za watu wa Mount Kenya. Mimi nimekuja kuuliza shares ya mama mboga iko wapi? Share ya mtu wa mkokoteni iko wapi? Share ya mtu wa bodaboda wa Mount Kenya iko wapi? Na mimi nasema kama vijana wa mlima, twe nyuma ya mama Madha Karua, Uhuru Moigai Kenyatta, nwema tuagoria wito, au tatupanga. Enough is enough. Panga wa Kalenjin wako, jamii ya Kikuyu achana nayo. Asante sana. Tumpigie An. No, Grace, no, kuhi yemuno. Ado kera mahoye. Rosa karibia. Ado kera mahoye. Rosa karibia. Kwa kwa jiroa Kamau, and I'm also a representative ya Gen Z. Orea kugaga. Ni hivyo toa hea, nilio toke roto sukume huiribaro, na ni hivyo toa hame sukuma. Iho yale ya kuandele mwe. Mama, likarele rito, tutira understand siyasa. Likarele rito, tutira understand bara ya mau ya roire ni watu gie weyathi wa bururi uyu likare rito litira understand Limuru 1 Limuru 2 na ni hede turageria kuyumeria Limuru 3 ihoya ri akwa kwa aria mari mbere ito tufundithie siasa niguo tutikana ta hari atu atereira ta hede yo ingi na thayu toro murathima. Thank you so much. Thank you gwetetero sanadi amona giuka. Mr. Speaker sir, mheshimiwa Bisho, karibu sasa. Na tukarutekana tali muhuko tafadhali. Bwana Speaker sa, tukarute order paper muhuko. Thank you very much, Mheshimiwa Kioni. God is good. All the time. At all the time. God is good. Nide na yekeno kinene muno, agikoro na nere muru 3. Irerehe teiruo, nekinya kimaniwa ishungua atedewe keka. Na nide na muera jaribu. Ujue sisi ni nani? Nito ina Madha, nivyo ama tutigaretu a politics ya 1992. Nivyo mwe igaka tutigweka mshamene tukamburane tuweka. So who is Kimani Ichung'wah? Eh? Dimusho kariye gatho muno nende ula mwete kirire guka. Ona kurarina threats nyi gimuno. Na netuyo tukundigo kufaketu wadwa gimuno na mweshimua kioni nioe. Kumabadhi komishu mahali ya gedhurai. Na reana kama hairu obesha, siya wakago dhoki mshamani yoyo, mare ya besha maigatoti, kethi kwa wana mshamani yoyo, wadu haito. We salute them. We salute the men and women of Gedhurai. Kia dutu kore ya wito theka. Maratho odeke tobadhi dhano ni mwashimua wadheka. Mare ya besha maigatoti, kethi kwa wana mshamani yoyo, wadu haito. We salute the people of Vika. Na kore ya koki. So niyedi na gekeno muno na niyedi edaga maudu maige ate mshamani wale muru 3 wekeke. He maudu maige muru adu maria alineto yugitha netie eno ni launching pad kumare muru turadhi Muranga, from Muranga Nyeri, from Nyeri Embu, from Embu Tharakanithi, from Tharakanithi Meru, from Meru Isiolo, from Isiolo Nanyuki, Nyandarwa, Nakuru, Kiambu, Nairobi, na gotire mudo no mogotogiria katika jina la Yesu. Ya mwisho ni hii. Ya kwa kia mwisho ni kia doitu.
Mathina macio mothe marerwo ni andu haha. Ni tondu riri. Politicalism itikiriga tiriri. Andu amount Kenya ge maturi andu 26 million out of 54 million people in Kenya. Na andu aria maregistered thini wa voting last election agema ni andu 9 million.